Kwingineko, viongozi wa jamii ya Bakhayo imeagiza serikali kumpa Seneta wa Kaunti ya Busia, Okiya, Omtata, ulinzi wa kutosha. Hii ni baada ya kisa cha Seneta huyo kudaiwa kushambuliwa na watu wasiojulikana mjini Busia wiki zilizopita alipokuwa njiani kutoka Kortini kusikiza uamuzi wa kesi dhidi ya kaunti hiyo na baadaye kuingiliwa katika boma lake eneo la Teso. Haya yanajiri Seneta huyo akirejea tu mahakamani akitaka mahakama kutu pilia mbali mswada wa nyumba za bei nafuu. Tungane na mwandishi wetu Felix Wanjala. Viongozi kutoka jamii ya Bakhayo kwenye kaunti ya Busia wamejitokeza na kuitaka serikali kupitia wizara ya usalama wa ndani kutoa ripoti kamili kuhusiana na visa vya kushambuliwa kwa seneta wa Busia Okiya Omtata. Usalama wa hii nchi inasorota kiasi gani? Hatuna maaskari ambao wanaweza shughulikia kulinda viongozi na hata wa Kenya. Hali ya ujambazi na wizi imezidi, na hii hatutakubali iendelee vile inavyoendelea katika nchi yetu, hasa kwa viongozi wetu wapendwa kama senator wetu Bwana Okiya Omtata. Omtata anadaiwa kushambuliwa na watu wasiojulikana mjini Busia alipokuwa akitoka kusikiza uamuzi dhidi ya serikali ya kaunti hiyo. Aidha, seneta huyu anadaiwa pia kushambuliwa katika boma lake eneo la Teso. Muachane na kijana wetu mheshimiwa Okiya Omtata afanye kazi yake, kwa sababu kazi ya Senate ni kuangalia vile pesa inatumika kwa counties na national government. Kwa sababu hii mambo mheshimiwa amelia mara mingi, akiwa kisi imefanyika na namna hiyo, akiwa huku imefanyika na namna hiyo, ni nini mnatafuta kwa kijana yetu? Wakiongozwa na mwenyekiti wa jamii ya Bakhayo Max Miu, wanasema seneta huyu ameshambuliwa mara kadhaa pasi na vitengo vya usalama kukosa kutilia maanani swala hilo. Wamevitaka vyombo vya usalama kutoa ripoti kuhusu vamizi huo. Walimuingilia kwa boma, wakamfanyia madharau na madhambi na unyang'anyi ambayo haifai. Hakuna security yoyote imetoa ripoti, na hii inatugusa na tunashangaa sana. Kitu cha kushangaza kabisa ni kwamba siku ile alipokuwa amepeleka malalamishi Busia kotini, siku hiyo alivamiwa na wakora na majambazi, na mpaka leo hakuna kitu chochote ambacho kimefanyika. Tuko na serikali na watu wanavamiwa, mtu wa kiwango cha senator anavamiwa. Kadhalika wametoa wito kwa serikali kuwapa Wakenya wote ulinzi wa kutosha, huku wakiwaonya wanaojihusisha na visa vya ushambulizi kukoma mara moja. Tunaomba ya kwamba wapewe enough security, na apart from that tunataka kuomba ya kwamba wale ambao wanamufuata, msifikiria kwamba mkienda kwa boma lake mkipiga mawe ndio sasa mnatoa ile akili yenye anatumia kufuata wale ambao hawafanyi kazi yao vizuri. Viongozi hao wa jamii wameipa idara ya DCI kaunti ya Busia muda wa siku 7 kuanzisha uchunguzi kuhusu matukio ya kushambuliwa kwa Omtata. Watu ambao wanafanya haya mambo yote wajue tunawajua, tunawaelewa, mnatumika, lakini wakati wenu utafika mwisho. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, runinga ya Tandao.